katika bunge. Na kidogo wote mkatoka kwa sababu hamungeweza kudebate hayo mambo. Mkutafika tu hapa, mpate penye mnapata microphone, ndio wana mnasema hayo maneno, ndio size you are saying, yule alisema, kuna mahali inaitwa bunge. Ambapo we all tuna air out and views. Kenya Kwanza has the na tukakubaliana haijalishi, lakini kila mtu anasikizwa. Wakati ma proposals zingine zilienda kule seneti, pale pia unasikizwa. Kuna pale kamati ndogo ndogo, hapo pia unasikizwa. So hawa walikuwa na opportunity vizuri sana, na sisi wote sieti kwamba we have lost touch with the reality. Nataka niseme hivi, wakati tulikubaliana kwamba hii levy, hii tax yenye imekuja sasa, it's a tax ya 1.5, na ni vizuri pia niseme kwamba hii sheria ambayo imepitishwa itakuwa ni 1.5 kama wewe ni mwanabiashara, ama 1.5 as an individual, ama pia na kama wewe umeandikwa kazi, kama wewe uko na biashara ni 1.5% of the gross income, yani pesa zote ambazo unapata. Kama wewe ni mwanabiashara, kama umeandikwa kazi ni 1.5% ambayo unalipa, na mwenye amekuajiri analipa 1.5%. Yote ukiona katika budget, target yetu ni kuraise 65 billion shillings. Hili yale mambo ambayo Mheshimiwa Angela amesema kwamba wakati wa Kibaki, sijui wa Uhuru Kenyatta, mlijenga manyumba, sijui ni manyumba gani bwana yote nani Mheshimiwa, kwa sababu yale unaona mengi yao ilikuwa ni madeni. Rais amesema kwa sasa we are going to fund ourselves. Lakini rais wenu ndio ameokopa zaidi ya kila serikali. Wakati ulikuwa unaongea tulikuwa tumenyamaza tukisikiza. So fumilia dawa nikikueleza polepole, vidonge polepole. So rais akasema hatuwezi tena kwenda kwa mambo ya kuchukua madeni kule nje ili tuweze kujinufaisha katika mambo haya ya housing. Hayo yote tunakubali kwanza. So kutoka hapo, kwa hiyo 65 billion, umeona sasa hizi manyumba zimeanza kujengwa kila mahali. Kuna board pasi. Shida nyingine ilikuwa imetupeleka kotini ni board. The board now has been established. Na katika hiyo board itaweza pasi kurun hiyo mipangilio zote, hii pesa yote ikishakolektiwa na Kenya Revenue Authority. Sasa italetwa katika board. Na katika hii board itatengeneza sasa hayo mikakati yote, hayo maswali yote ambayo iko nayo kwamba nitaweza aje ku access hii pesa, I mean hii manyumba. Na vile ulisikia Mheshimiwa alikuwa ame explain hapa, kumekuwa pia na definition ya hayo manyumba. Kuna social housing kwa wale ambao wanapata shilingi 20,000 na kuja chini. Kuna pia the affordable housing kutoka 20,000 to 140,000. Kuna wale wenye 140 na kwenda juu. Na pia wale wako the, in the rural settings. So hao wote wamewekwa katika mpangilio haya yote. So ningetaka niseme kwamba bwana Wanjala, fumilieni kidogo na mtaona by 2027, na nilikueleza tukiwa tunaketi pale, wewe mwenyewe utakuwa champion namba moja wa Kenya. Shikilia hilo wazo hapo, ndio pia mtindaendelee. Napenda jinsi ambavyo mnaitetea.